Mwenzetu Marian Nyambura, wakazi wa Nakuru wanasemaje kuhusiana na Tano Tosha? Nakuru ambapo nitakuwa nikizungumza na wakazi kuhusiana na swala hili zima la iwapo miaka mitano ni tosha kwa baadhi ya viongozi kuweza kutimiza ahadi zao. Nianze nawe tafadhali, ukianza tu pengine uweze kunieleza katika kaunti ya Nakuru, je, kuna wale ambao tayari washamaliza miaka mitano? Kwa maoni yako, unaona kana kwamba miaka mitano ni tosha wao kuweza kutimiza ahadi hizo? Naam. Kwa majina naitwa Salim Bua, natoka Bunge la Mwananchi. Maoni yangu kuhusiana na jambo linaloulizwa ni kwamba kiongozi akiwa ni wa kujituma na akiwa ni mwenye bidii, miaka tano inatosha aonekane kazi anayoifanya kabisa. Je, ukiangalia katika kaunti ya Nakuru, tuseme kana kwamba kuna wale ambao tayari washahudumu miaka mitano, kwa maoni yako unaona kana kwamba wameweza kutimiza ahadi ambazo walikuwa wameweza kutupa katika manifesto zao miaka tano iliyopita? Ni kweli kwamba wale wenye wako saizi wameshafanya kazi ya maana. Mfano ni kama mwenye tumesimama hapa, Wanyagothi amefanya kazi ya maana. Unaona hizi paa zilikuwa zijawekwa na mpaka soko ile ingine ameonekana kazi yake, na wale wengine wamejaribu pia. Tabu inakuwa saa ingine wanaahidi vitu mingi zenye hawana uwezo wa kufikisha, na pia ikiwa wataahidi hata vitu mingi na wasiweze kudili na ufisadi, hakuna kazi itaonekana. Lakini wenye wako saa hizi wamefanya imeonekana. Asante. Shukrani. Nipate maoni ya wakazi wengine. Anza na jina tafadhali, uweze kutueleza kama unaona kana kwamba miaka mitano ni tosha kwa kiongozi yote kuweza kumaliza ahadi ambayo alikuwa ameweka hapo baadaye. Okay, kwa majina naitwa Dhuo, na nataka kusema niko hapa Top Market. Nataka kusema kwamba miaka tano kwa kiongozi mwenye ameingia pale akitaka kufanyia mwananchi kazi, miaka tano ni miaka ni mingi ya kuonyesha nini ambapo wanaweza fanyia kitu wananchi mambo. Kitu nataka kusema kwamba hao wanasiasa wetu wenye tuko nao saa hii wanakuja kuanza kazi ikibaki mwaka moja ndio aseme nataka kukamilisha miaka nini, kupewa kipindi kingine cha kukamilisha miaka yake na ama kukamilisha miradi yake. Nataka kusema kwamba miaka tano ni miaka ya imetosha ya kufanya kile ambacho unaweza fanyia watu. Tunataka kusema kwamba kama hapa Nakuru tumeona maendeleo yenye tunaona, na kama kuna kitu ambayo tunaweza sema kuna mambo ambayo inafaa kuendelezwa, saa hii ni kitu tunaweza jionea sisi na macho. Kwa hivyo miaka tano si kitu ya kujitetea ati haukuweza kufanya kitu, unaweza kufanya kwa miaka tano. Lakini ukiwa kiongozi mwenye umebeba miradi mingi ya kufanyia wananchi, kama hapa nataka kusema kwamba governor wetu hapa ana miradi ambayo hajatimiza, kwa hivyo miaka tano yake haijatosha. Ni kwa sababu kwa hii miaka yake tano tumeona miradi ambayo amefanya na yale ambayo anakusudia kuifanya tunayaona bado. Kwa hivyo miaka tano yake haijatosha. Lakini kuna wanasiasa wale hata hiyo miaka tano hawafanyi lolote. Kwa hivyo miaka tano kwa hao wanasiasa ni mzuri sana ya kuwapima, waende nyumbani wenye wanaenda, wa maendeleo tunawaongezea. Na hivyo ndio tutafanya kulingana wakati wetu kama wananchi. Saa hii tuna viboko za kuwaambia scorecard zao kuziangalia vile walifanya. Na ukiangalia kama wakati huu ambapo ni wakati wa uchaguzi, unadhani kana kwamba wananchi wengi wanaangalia ahadi ambazo baadhi ya hao watu walikuwa wametupa miaka mitano tuseme iliyopita, na kwa sasa wanaweza kuangalia ili kuweza kujaribu kuona kama watawachagua tena? Okay, saa hii watu kuna ahadi nyingi ambazo wamesimama nazo, na kuna zile ahadi ambazo wametimiza, na kuna zile wengine ambao wanakuja kusema ahadi yangu mimi mwenyewe nilisema nitafanya. Saa hii hata akiongezewa miaka mingine tano hawezi fanya. Tunaongezea wale ambao tumeona hata kama kuna miradi miwili ama mitatu wamefanya, hao ndio tunaongezea wamalize yale miradi mingine, lakini kwa wengine ni nyumbani. Asante. Nipate maoni ya mama, ukianza na jina tafadhali uweze kutueleza, je, unaona kana kwamba miaka mitano imetosha kuweza kutimiza ahadi kwa baadhi ya wanasiasa? Kwa majina ni Lilian Adhiambo. Miaka mitano ni mingi, na kama wewe ni mtu wa kufanya maendeleo utafanya kuliko saa hii ndio unakuja kufanya maendeleo. Ulikuwa wapi wakati huo kabla miaka tano? Sasa ndio unaona mtu anakuja ati ndawafanyia, alikuwa wapi hiyo miaka tano? Sasa angetufanyia kabla hiyo miaka tano. Sasa unaona anaenda
anakula huko kwanza, anakula mzuri. Saa hii saya kura ndo wanakuja kututafuta, atatufanyia nini? Hiyo hatuwezi, aende akiendaga saa hii, hatutaki hivyo. Yeah. Najua ukiangalia katika kaunti ya Nakuru kwa sababu kuna wale wakilishi wadi, kuna wabunge tofauti na pia kuna gavana, seneta. Je, unaona kana kwamba wamefanya kazi miradi kwa hii miaka mitano? Kwanza kuna MCA wengine hakuna kazi yenye amefanya, lakini saa hii ni miaka ya tano, si ndio? Anakuja anatuambia ndawafanyia. Alikuwa wapi hiyo miaka tano? Alikuwa wapi? Ndio tunauliza sahi, alikuwa wapi? Sahi hata ukiangalia kuna miradi zingine zilikuwa zinastahili kutimizwa na hajafanya, alikuwa wapi? Sahi ndio anakuja kutudanganya atafanya, alikuwa wapi? Sahi tunachagua mwenye atafanya, kama atafanya aende akiendaga, tutaki hiyo mchezo sahi. Shukran, shukran. Maoni ya mkazi mwingine, mfanyi biashara. Aya, pengine uweze tu na jina lako uweze kutueleza kama unaona kana kwamba wanatimiza hadi. Mama hapa sokoni ninazo kuitwa Mama Mwangi. Mimi kwa maoni yangu ndio tuko tumechagua ma MCA, ma MP, baka senator na governor. Lakini kwa uamuzi wangu tuko na shida nyingi sana. Mimi naweza sema wale tuliochagua ni aidha mmoja ama wawili wametufanyia kazi yenye tumeridhika naye. Lakini wengi hawaonekani. Unaweza kuona book appointment unataka kwenda kwa ofisi na hakuna siku utakuta huyo mwenye unataka kuona. And the end of the day ni mkubwa wako na ni wa county. Sasa tunaona saizi ndio wanajitokeza. Sasa for example mimi naweza kumpa na hii soko. Hebu angalia hii soko vile mama wanaanguka huko. Imejaa mashimo. Na tuko na watu wetu wanyalifaa kutusaidia. Tunamshukuru alitujengea mabati, sahi hatuchomeki, hatunyeshewi. Hiyo bado tunamrudishia shukurani kwa ile kazi ametufanyia. Lakini huku chini kumeharibika. Angalia soko imekaa kama hata sio soko. Unakuta mama anaingia hapa senye kumenyesha anaanguka chini. Juu ya haya mashimu. Waache kuja last minute. Tunawapenda na tuliwachagua. Wakuja watusaidie kazi yao ile walisema watatufanyia kwa hiyo miaka tano. Juu hata sasa ukijenga nyumba usema utaijenga within 2 years na umemaliza. Hii kukuja the end of the year ati kwa sababu election imeanza ni ya nini? Walikuwa wapi pale mwanzo? Wakuja watusaidie na hii soko irekebishwe, tuwasaidie na sisi tuwachague. Bila hiyo tumesema wote waende nyumbani, tuchague watu wampya. Haya, maoni ya mama, tafadhali uweze kutueleza kama unaona miaka mitano imetosha kuweza kutimiza ahadi ambazo waliweka hapo miaka mitano iliyopita. Miaka tano imetosha, hata ni nyingi. Kwa vivyo mtu asililie miaka ingine tano akuje alale. Sababu sisi tujachagulia mtu kitanda ya kulala. Tumechagulia mtu kazi. Na kama umeandikwa kazi na wananchi na uliwaahidi utafanya, tafadhali uifanye, wacha kulia ya kwamba uongezewe ili uweze kufanya. Sasa hii wakati ninaona sasa ndio watu wanapewa mabasari. Kwani mbeleni zilikuwa kwa wapi? Mbeleni zilikuwa kwa wapi? Na unaenda pale unapewa mrungura. Kwani hiyo mrungura ukipewa 1000 ndio itakuweka mpaka miaka tano ili uweze mtu aweze kuficha pesa za wananchi. Sisi tunachagulia mtu kazi. Na kama mtu hataweza aende akalale nyumbani kuja kutuishia miaka tano. Kwa sababu kama ni miaka tano, tutakuongezea kwa kazi yako, hata utaitisha kura. Sisi wenyewe tutasema unarudi. Kwa hivyo, waache kutushokesha na siasa mbaya. Asante. Naitwa Wanjiko Douglas. Asante. Naam, ni maoni ya baadhi ya wakazi wengi hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mada hii ya leo. Wengi hisia ni mseto kuhusiana na iwapo miaka mitano imetosha. Wengine wakisema kana kwamba miaka mitano ndio imetosha, wengine wakisema kwamba wengine wanasiasa wengine wanajitokeza muda walala salama pindi ambapo uchaguzi mkuu unakaribia. Kwa hivyo ni swala tu ambalo wakazi wameweza kusema kuhusiana na mada hii ya leo. Naam, bila shaka maoni mazuri tu sana, na Wakenya wakifungua roho na wakieleza mengi kuhusiana na mjadala kwamba miaka mitano inatosha kwa mtu yote ambaye anashikilia wadhifa wote wa uongozi katika nchi yetu hii ya Kenya. Naam, shukran sana Marian, manake kina mama umefungua roho. Anasema kama ni kwenda waendange. Nakaoni kitu chochote ambacho kimeweza kufanyika, lakini wanatokea muda walala salama sasa wakitaka kura. Na kitu kingine ambacho kuna mama mmoja amesema, anasema kwamba kwa hivi sasa unaona viongozi wengi wanaweza kutoa basari. Miaka hiyo minne iliyopita hizo basari zilikuwa wapi? Na kwa ufupi wanasema kwamba anayefanya aombi upewa. Anayefanya pia anunui uongezwa. Ndio mjadala ambao tunaozungumzia. Ukiona mtu anaomba huko kuwa makini naye sana, lakini yule ambaye amefanya atapewa bila kuomba wala kununua.